Ili wapongeze kwa kwenda kumwona Mkubwa Fella. Ni jambo watu wengi wakisha umwa wanapoteza ndugu, wanapoteza marafiki, na hata ukipiga simu watu hawapokei, kila mtu yuko bize anapambana nini na maisha yake. Lakini nyinyi kitendo cha kwenda kumwona Mkubwa Fella mlifanya jambo la maana na la busara, na wapongeza kwa sababu pia mmeonyesha ubinadamu wa kuendelea kukumbukana. Na nilisikia pale kulikuwa na ombi ana mimi yes, aliomba vifaa vya mazoezi. Anataka kila siku aende. Okay. Na Mkubwa Fella anatumia bima. Basi sisi tufanye nafikiri kiongozi wetu Madii, kwa sababu upo na kuna wakati tunakuwa msemaji wa waziri, kuna wakati tunakuwa msemaji wa timu yetu hii. Kwa nafikiri utatupa orodha ya hivyo vifaa vya mazoezi, alafu tuvitafute, na nadhani kwa mchango wake Mkubwa Fella na wote tutakubaliana katika kukuza tasnia yetu hii ya muziki, lakini pia kupunguza tatizo la ajira, kwa sababu unajua ukianza kukumbuka kuanzia ya Moto Bendi mpaka haya matokeo ya wasanii tulionao hawa, unaona kabisa kwamba kuna kazi kubwa ilikuwa inafanywa, na in fact amefanya kazi kubwa kuliko hata baadhi ya taasisi za serikali. Nilikuwa naulizaga watu wangu pale kwenye wizara kwamba hivi wale wanaosoma kule huwa wanaendaga wapi? Wewe unaosoma kule ukiwatafuta watu watasubwa. Ukakuta unaosoma kule mtaani uwaoni. Alafu wale waliotengenezwa na kina Mkubwa Fella ndio wako wapi? Kwa Mkubwa Fella alifaa kuwa hata mkuu wa chuo. Haifanya. Na mimi kama mtu anayetambua mchango wake, naomba kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1 gharama zake zote za matibabu tuzibebe. Ikiwa ni sehemu ya kurudisha shukrani yetu kwake kwa mchango mkubwa aliyoutoa, kwa sababu sio jambo rahisi kumpata mtu wa aina ya Fella, na Watanzania wote wanakumbuka ni nafikiri ndio makundi yaliokuwa, ukiacha makundi ya kina dada Asha Baraka, kina Twanga Pepeta, ukija huku kwenye upande na TMK, ukija kwenye upande huu wa kuibua vipaji, huwezi kumwacha Mkubwa Fella peke yake kwamba eti hajawahi kutoa mchango mkubwa. Na hii ni neno la kuwatia moyo watu wenye vipaji vya kulea vijana, kwamba wanavyofanya serikali inawatambua, na wakati wa shida zao serikali inawakimbilia na kuwakumbatia kama sehemu ya kuwapa faraja. Nafikiri tutakaa tuongee, lakini kuanzia leo maana yake akitaka kwenda kliniki, akitaka kufanya nini, si tuhangaike na hilo jambo, kuhakikisha kwamba mpaka anarejea kwenye afya yake ambayo Mwenyezi Mungu ameweza. Moja ni wapongeze, na wapongeza kwa sababu utajiri mkubwa ambao binadamu Mungu amempa ni idea. Ukifika mahala umeishiwa idea, ndio mwisho wako wa mafanikio. Kwa sababu kama idea imeisha, maana yake wenye idea watakuongoza namna ya kuishi. Lakini kama idea zipo, maana yake utaendelea kuprevail na kuonyesha ukubwa wako. Kwa wazo hili ni kubwa na ni wazo lenu, sio wazo la serikali. Sisi tunapopata watu wanaowaza positive, jukumu letu ni kuwashika mkono na kuwasukuma waweze kutimiza kile ambacho wanacho ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo kwa ukweli, bila kumung'unya maneno, mimi nawapongeza sana, kwa sababu wazo hili haliishii tu kuwarejesha kwenye nafasi zenu, bali linatukumbusha historia ya muziki wetu tulikotoka. Linakumbusha nafasi ya mwanadamu inavyoweza kupanda na kushuka.
lakini pia linawaleta watu kwa pamoja na kuwafanya waendelee kwa taifa moja kama ambavyo Mungu alikusudia. Kwa hiyo hongereni sana wote ambao wamelipokea na kukubali kushiriki. Najua wasanii wako zaidi ya 50, 100, lakini nyinyi ambao mmeweza kukubaliana mkafika mpaka idadi ya 30 ngapi? 38. Ni hakika kwamba mmechagua jambo lililo jema. La pili, mfahamu mziki hauna chama, mziki hauna dini, na mziki hauna kabila. Unamgusa mtu katika mazingira yake yoyote yale. Unaweza kumuona mwendesha guta, lakini kuna nyimbo za kina Dully Sax zilikuwa zinamfanya anaendelea kukomaa kupiga mziki. Inamkuta mtu mwingine, anaweza kukuta kabisa ni kiongozi wa dini, lakini yako mashairi fulani anaweza akaa yuko peke yake chumbani akayaimba. Unamkuta mzazi mwingine alikuwa hapendi kabisa, lakini akisikiza mashairi yale yanavyofundisha anaanza kabisa, mtoto wangu angeelewa akasikiliza huyu mtunzi na mwimbaji huyu, inawezekana leo haya nayo yapigia kelele nisingeweza kuyapigia kelele kwa sababu mwanangu angeweza kujifunza. Kwa namna hiyo ni kwamba serikali ya Rais wetu Samia itaendelea kuhakikisha inawashika mkono, si tu kwa ajili ya tarehe 10, hata kwenda nje ya mkoa wa Dar es Salaam na kuwafikia mashabiki wa Kitanzania na walioko nje ya Tanzania, ambao kwa kweli kwao mziki kama wanasema wanavuka mpaka. Ukienda wapi Kavu kule Bukavu, utakuta kuna watu wanaimba nyimbo zetu, na ndio maana nimesema hapo point yangu ya pili kwamba mziki hauna dini, hauna kabila, hauna chama, manake una uwezo wa kutuunganisha wote. Na sisi tungetamani wizara yetu kupitia tasnia hii ya mziki, ya filamu, ya mpira iwafanye Watanzania waone ni Watanzania na hawana sababu ya kubaguana na kuumizana wakati taifa lao linawategemea na wao hawana taifa jingine zaidi ya Tanzania. Jambo la tatu, nilitamani sana, bahati nzuri ni kwamba kipindi hiki kina mambo yanapandiliana, lakini nilitamani sana hizo ratiba zinazofuata tuchanganye kama ambavyo tumezoea kipindi cha zamani tulikuwa tunachanganya. Yaani mnakuwa na mziki unapigwa pale, leaders pale wanakuwa wasanii wetu wa ndani, tunawatafuta na wasanii wa nje wanakuja Kwa hiyo tulianza nilimshirikisha Babu Tale, tulianza kujadiliana na management ya Snoop Dogg ili aweze mjadala. Tulianza mjadala na management yake, lakini sasa changamoto imejikuta tarehe tunaotaka kufanya tukio letu la tarehe 10 na tarehe ambayo yeye anapatikana vinakinzana. Maana yake tarehe zake ziko tight kwa ratiba nyingi. Kwa hiyo nikatamani ya kwamba kwenye hizi ratiba ambazo zinafuata za kwenda nje ambako ndio mashabiki wenu wengi wapo, basi tuangalie hata kama sio Snoop, tunaweza kuangalia watu wengine 2 3, mmoja mwenye nafasi akashiriki pamoja na sisi, tukaweza kuchanganya pia na kuonyesha network yetu kwamba haijafa. Kama wenzetu wale wanaendelea kuheshimika na wanafanya kazi zao, basi na sisi tunastahili hiyo heshima tuweze kuipata. Jambo la 4 ambalo nilikuwa nalitamani mlielewe, nyinyi ni mabalozi wa Kiswahili. Utunzi wenu unakuza lugha yetu. Kiswahili kinafika kwenye nchi nyingi sana kwa sababu ya mziki tuliokuwa nao. Bongo Flava tuliokuwa nayo, Sengeli tunaendelea kuikuza. Kwa mara nyingine ni kwamba mwaka huu kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wa Daktari Samia, Kiswahili kimepata heshima ya kutambulika na UNESCO. Na kupitia kutambulika huko, mwaka huu tarehe 7 tunaadhimisha Kiswahili kama siku maalumu duniani ya lugha ya Kiswahili. Na inafanyika Ufaransa.
na hivi ninavyoongea timu ya wizara imeshatangulia, na mimi mwenyewe kesho nitakuwa safarini kwenda Ufaransa, na tunafanya matukio kwa siku 4 kuanzia tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 mpaka tarehe 7 ambayo siku ya kilele, na sherehe hizi itahitimishwa na hiyo tarehe 7 siku ya Kiswahili duniani pale kwenye ukumbi wa Umoja wa UNESCO ulioko pale Paris. Ni jambo kubwa sana, na historia ya lugha yetu hii ndio imefanya Tanzania imeendelea kwa moja, na ndio maana kauli mbiu tunasema Kiswahili ni tunu ya amani na uchumi endelevu. Maana yake ni kwamba ili amani iwepo, lugha inafanya watu wanaongea, wanaelewana. Fikiria tusingekuwa tuna Kiswahili, tukawa na makabila yetu 126. Alafu kila kabila linaongea lugha yake. Alafu linaingia Kariakoo, pale Kariakoo unaokuta. Sasa wewe umekuja na kisukuma chako kutoka huko Mwanza, unakutana pale Kariakoo, unamchaga, unakutana na ndugu zetu wale wa kutoka Morogoro, Waluguru, unakutana sasa hapo nabishana hata kununua kitu. Sasa unakutana na Makonde pale, yuko pale. Na yeye anapiga lugha yake. Au unakuta hao ndugu zetu wa kutoka Njombe wamekamata pale. Kwa hiyo unaweza kaona ni jambo rahisi. Lakini imagine kwamba lugha 126. Okay, tusiende kwenye manunuzi. Twende tungekuwa tunasomaje? Yaani kwa maana watu wanatoka Arusha, Wamasai pale, Wameru pale, wakiwa wanasoma shule ya msingi wanasoma kwa lugha yao, kwa sababu ndio lugha iliyoko pale. Alafu sasa sio akifika wapi ndio aanze kuongea lugha. Kwa tungejikuta mgogoro wa lugha huu ungetufikisha mahala pakubwa sana. Maana tungeanza kubaguana kwa sababu ya lugha zetu. Watu wa lugha fulani wenye wingi wa watu waliofanikiwa kutangulia kupata kazi wangeendeleza lugha yao tu au kabila lao. Tungeenda hivyo hivyo. Na hata kwa viongozi wa dini fikiria kungelikuwa, yani kuna kanisa linasali Kimasai tu, yani unaingia huko kunakuta kuna kanisa jingine huko wanafundisha Kidigo tu, unakuta huko na. Kwa hiyo wazee wetu hawa waasisi wa taifa letu walifanya kazi kubwa sana kuifanya Tanzania hii kokote kule kwenye kona yoyote, uwe Ukerewe, uwe Mtwara, uwe Mbamba Bay kule, uwe Zanzibar kule Pemba, uwe Chako kule, wote wanaongea lugha. Na hii ndio imetufanya tumependana, tumeheshimiana na tumefanya taifa limeendelea kuwa na amani. Kwa hiyo tarehe 7 ni siku si tu ya Kiswahili duniani, bali siku ya kukumbuka historia ya taifa letu la Tanzania na namna ambavyo wazee wetu wametujengea lugha, na kubwa kuliko namna ambavyo lugha hii imekuwa msingi wa amani na umoja wa taifa letu. Kwa hiyo nyinyi wasanii ni nguzo muhimu sana na ni maagent wakubwa wa kusafirisha lugha ya Kiswahili kwenda kuenea duniani. Na mfahamu tu kwamba Kiswahili ndio lugha pekee iliyotambuliwa na UNESCO katika lugha zote zilizoko bara Afrika. Yaani hiyo ni advantage nyingine. Maana yake sisi, yani Kiswahili sasa imekuwa ndio lugha pekee ambayo, nakumbuka nishawahi kwenda nchi moja, tulikuwa kwenye mkutano mmoja unahitaji translator 7. Yaani mkutano mmoja lazima kuna makalimani 7. Alafu wakalimani wote wale hakuna lugha ya hilo taifa. Yaani wana malugha yaliyoletwa na watu na mataifa mengine. Kwa hiyo ni jambo moja la kujivunia, na kwa kweli bila kuchelewa, nyinyi ni watu mnaostahili kupongezwa sana. Wasanii mmepromote kwa kiwango kikubwa sana ukifanya Kiswahili kifike hapa kilipofika, kwa sababu nyimbo zenu hizi zimepenya kwenye anga nyingi. Mnakumbuka hata movie zimefikia hatua mpaka wanakuja Wakorea watu gani inabidi watumie lugha ya kwetu. Na ndio maana ukienda Kongo, ukienda Rwanda, ukienda Uganda, ukienda Burundi, ukienda South Africa, ukienda Zimbabwe, kote. Na juzi wakati nimempokea rais wa Namibia, tulivyoenda pale Kongwa, pale ilikuwa ni kambi ya mataifa mbalimbali yanayotafuta uhuru wa Afrika. Pale lugha walikuwa wanatumia ni Kiswahili. Kwa utakuta wakina Sam Masheri,
utawakuta wakina Patrice Lumumba, utawakuta wakina Mugabe, utawakuta wazee wetu wote hawa wako wanajifunza, wanaongea nini? Kiswahili. Na ndio maana Mheshimiwa Rais aliyekuja anaongea naye nini? Kiswahili. Kwa hiyo ni heshima kubwa ambayo taifa letu imeipata dunia kutambua lugha yetu ya Kiswahili, lakini heshima kubwa zaidi kwenu nyinyi ambao mmewafanya watu waupende lugha ya Kiswahili kupitia kazi ya sanaa mliokuwa mnaifanya. Na tunategemea utakuwa na tamasha pale Ifutawa pale, kutakuwa na usiku, of course itakuwa ni siku ya Mswahili. Kwa hiyo tumeuchukua ule mnara ule tunaofanyia fujo. Roho yangu inaniuma tu kwamba yani vitu vinaingiliana. Itakiwa nyinyi wenye lugha yenu ndio mko mnatamba kwenye mitaa ya Ufaransa pale kuonyesha bwana tumekuja wenye lugha yenyewe. Yani sisi ndio wenye lugha, lakini kwa kuwa Mungu ni mwema, always kuna nafasi ambayo inatokea katika mawazo yanavyopatikana. Mawili ya mwisho. Swala la afya ni swala muhimu sana. Na mkilizia haina mlio unaonyesha haina simu iliyoshikwa. Kwamba mkilizia swala hili nilete ombi kwenu. Na niombe kulifanya katika mawazo haya. Tuwe na kikao kati yangu mimi na waziri wetu wa afya, ambapo tutahitaji ridhaa ya Mheshimiwa Rais alizie nyinyi ambao tarehe 10 mtafanya tamasha, ndio msimame kuibeba kampeni ya bima ya afya kwa wote nchi nzima. Yaani tufanye ni mradi, tutafute basi la kwenu, tutafute saundi ya kwenu, mnaenda kituo hadi kituo kuwaelimisha Watanzania umuhimu wa kuwa na bima afya. Na uzuri nyinyi mnaaminika. Nyinyi mkifika mahala hamna haja ya kubeba tarumbeta kuambia watu njoo. Watu wana hamu ya kuwasikiliza. Lakini kubwa kuliko yote, mmepita kwenye haya maisha. Kuna kipindi mko mkienda kwenye show unalipwa hata milioni 100. Kwa hiyo una uhakika kwamba hela ipo tu. Lakini kuna kipindi show haipo. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kumpa ujumbe mwananchi ukamweleza kwamba leo hii unaweza kujihisi una uwezo wa kujitibu. Lakini nyakati zinabadilika. Bima ya afya inakupa uhakika wa nyakati zote ya kwamba ukilipia mwaka mzima uko comfortable kwamba chochote kitakachotokea una uwezo wa nyinyi mnafahamu inafika mahala unaambia fulani anaumwa, tutafute hela afanye nini ya kumchangia. Sasa kwenye kuchanga wako walio tayari kuchanga na wengine hawako tayari. Kuna wakati mwingine unaweza kujikuta mnauza hata mali iliyokuepo, alafu hata ukija kupona unakuja kwenye udimbo nini au maskini, kwa sababu unajua ukiuza ulichokuwa nacho umepona. Sasa unafanyaje? Kukirejesha ni kazi ngumu. Kwa hiyo naomba kwa unyenyekevu mkubwa mlizie, ni muombe waziri wangu wa afya, tushirikiane na wizara yetu ya habari, sanaa na utamaduni, tuwaite watu wa bima yetu ya afya, tukae kwa pamoja, tutengeneze mpango wa pamoja ambao nyinyi mtakuwa sehemu ya huo mpango, lakini nyinyi ndio mko ma champion wa kuhakikisha kwamba ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa taifa hili si tu kwamba na bima ya afya bali anaelewa